Hakuna shaka kwa yeyote aliyeshiriki ama kushuhudia uchaguzi mkuu wa mwaka jana atakubaliana nami kuwa uchaguzi ulifanyika vizuri sana, tena kwa kiwango cha juu kabisa. Mwenyekiti wa tume ametaja mambo yaliyofanyika kufanikisha uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Vifaa vilikuwepo vya kutosha na vilifika kwenye maeneo husika kwa wakati. Aidha, kwa mara ya kwanza kulikuweko na karatasi maalumu za kupiga kura kwa wenzetu wenye ulemavu wa kuona, na hivyo kuwafanya wale wanaojua kuzitumia wapige kura bila kuhitaji usaidizi. Zaidi ya hapo, kama alivyosema mwenyekiti, kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 idadi ya vituo vya kupigia kura iliongezeka hadi kufikia 81,567 kutoka 65,105 mwaka 2015. Ndio sababu wakati wa kupiga kura hapakuwepo na misururu mirefu ya watu.